kati ya mwanamke na mwanaume naungana na Khamenei kwamba hakuna mwenye umuhimu kuliko mwingine, isipokuwa kuna mgawanyiko wa majukumu ambapo baba anategemewa kuilinda na kuitunza nyumba, yani kuihudumia na kuilinda, lakini mama anategemewa kubalance peace in the family, kwenye familia. Yani yeye ndo anahakikisha kuna kuwa na amani, yeye ndo usijui kama unanielewa kwamba wanavyosema mwanaume ni kichwa, mwanamke ni shingo. Yeye ndo anajua anageuzia wapi, akigeuzia kwenye shimo la taka fresh, akigeuzia kwenye haso fresh. Yani yeye ndo anageuza kichwa cha. Kwa mgawanyiko wa majukumu uko pale. Nachotaka kuongea haswa ni kwamba tunatakiwa tutoe nafasi ya kuwaamini wanawake. Sio ile umekuwa naye tuna hapo umwamini, unahangaika anachepukana nani, unafanya. Sometimes dunia inakuletea kile ambacho unatafuta. Maisha yakupi unachotaka, anakupa unachotafuta. Ukitafuta kumkamata na cheat, utaiona kama ambavyo wewe, yani uwezi ukawa msafi 100%. Mtu akikuangalia kwa kutafuta kosa ataiona. Unajua ile. Kwa ninachosema ni kwamba hatutakiwi kutumia maisha yetu yote kuhangaika, huyu nitamkamatia wapi. Tutumie maisha yetu yote kuhangaika tunawezaje kusurvive kwenye ndoa, au tunawezaje kusurvive wa mahusiano tukazeka pamoja. Unashanielewa? Tumeegemea kwenye vitu hasi, negativity nyingi tumeegemea huko. Mwisho wa siku tunapoteza maana halisi ya maisha, tunapoteza maana halisi ya mahusiano. Kwa sababu mahusiano ndo yanapelekea ndoa, ndoa inapelekea maisha, si ndio? Inabidi tuamini wanawake kwa sababu ndo kitu pekee tulicho nacho. Yani ukimtoa mwanamke utaweka nini hapo? Unaweka mwanaume mwenzio? Mungu hajaagiza hivyo vitu. Kwa kama mwanamke ndo mtu pekee tuko naye na hatuna substitute, basi tunatakiwa tujenge imani. Kuna wakati inabidi utoe ili upate. Weka imani ili upate imani. Weka imani ili urejeshewe uaminifu, si ndio? Nice, naongea sana.